watu wa boda boda. Mulikuwa wapi kama hawa majenzi kuchitokelezea wanadai haki yao? Mulikuwa wapi? Hata nyinyi mko na chance ya kutoka mwanze maandamano yenu. Si ati mungoje majenzi wametokeleze na kudai haki yao na nyinyi mnanunuliwa muende muwapige. Hapana, sisi tumekata na tutaki. Mimi sijafurahia na wanabodaboda, na hao wanabodaboda sana wakati ya kampeni ya Samoei wa Ruto, hao ndio walikuwa wanatumika, hao ndio waliweza kudanganywa. Mimi ninawashukuru sana wa majenzi, na mtu mwenye anaongea kwa majenzi sahi ni mtu mwenye atumia akili. Huyu Nabii Ezekiel alisema uchaguzi wa 2022 Baba Raila Amolo Odinga atashinda, lakini watafanya wanavyo jua. Na uongozi Ruto atakalia baada ya atamaliza miaka tatu. Alisema kwanza miaka tatu Ruto kumaliza itakuwa ni shida. Haraka ni ya nini Samoei wa Ruto? Haraka ni ya nini? Wewe vile ulisimamisha hawa mawaziri, wewe ungekaa utulie. Utulie. Hata kama ingechukua mwezi, hata miezi mbili, utulie. Haraka haraka haina baraka. Sasa haraka haraka yako ndio hii ndio bado itakuletea tu shida. Serikali ya William Ruto, tafadhali Samoei wa Ruto, sikiza hao majenzi vile wanataka na vile wanakuambia. Mimi naitwa Nancy Mwai. Jambo langu la kwanza, nataka kuongea kwa wananchi wetu wa Kenya. Wananchi wetu wa Kenya, kitu ya kwanza tuache ujinga. Tutumie akili zetu ambazo tumezaliwa nazo. Sababu niseme hivyo, tumeona mara mingi hawa viongozi wetu wanapokuja kuomba kwa sisi kura, tunawapea kura, wanashinda, wengine wanaanguka. Mara hivyo, alafu tumeona wanapopata uongozi wengine wanaenda wanatusahau. Wengine pesa zinapoanza kuanguka kwa mifuko, wengine wanaanza kukimbilia nchi za ng'ambo kwenda kununua huko mashamba, wanajenga huko manyumba, wanabeba familia zao, wanapeleka nchi za ng'ambo. Na mara mingi viongozi wetu tumeona wako na tabia hiyo. Naongea hivyo sababu ya nini? Angalia sasa, saa hii maandamano iko Kenya. Maandamano inapokuwa Kenya, wao wanakimbilia familia zao kubeba kupeleka wapi? Nchi za ng'ambo. Sisi wanatuacha kama wananchi wa Kenya ambao tuliwapigia kura, wengine tunauliwa, wengine tunafanyiwa tu mambo mingi. Ebu wananchi wa Kenya, tuangalie hawa viongozi. Kura zinapokuja, tuangalie ni wakina nani tunapea kura. Shida inapopatikana, kama ni maandamano, kama ni nini, tunakufa na wao. Hii nchi yetu ya Kenya, sio viongozi ambao wanatukimbia, wanabeba familia zao, wanakimbia na wao. Hilo ndio jambo langu la kwanza kwa wananchi wetu wa Kenya. Tuangalie hilo jambo sana, na tuangalie, na ni kama ninadanganya, hebu muangalie sana. Aya, lingine nimeona kwa hawa viongozi wetu, wanakuja vizuri, tunawapikia kura kabisa. Wanapofika kule walikuwa wanatafuta, wamefika, wanarudi wanatusahau. Wanatusahau, madharau, kiburi wanajaa nayo.
Ekizamba kama saa ye kuangalia Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto walikuwa wanatembea wakisema boda boda, mama mboka ndio watakuwa kwa mstari kwa serikali yangu mbele. Sasa saa hii mimi nauliza wana boda boda, wana mama mboka, saa hii nyinyi ndio mko kwa serikali ya Samoi Ruto mbele eh? Angalia jana, maandamano ya jana. Maandamano ya jana Nairobi. Viongozi tu kabisa kabisa mbele ya Mungu. Eh? Pamoja na wananchi wetu wa Kenya. Unakubali aje unakuja kununuliwa 2000. Unawekewa mafuta kwa pikipiki 2200. Wengine paka tukaona ka Probox hivi. Kalikuwa ka grey. Wana boda boda wanafuata wakipewa ngiri wananunuliwa eti waende wapigane, waende wafukuze hawa majenzi. Kwa kusema kweli mbele ya Mungu, hawa viongozi ni vita wanatafuta hii Kenya ama ni nini? Na mimi tena ninauliza swali kwa hawa viongozi ama hawa watu wa boda boda, mulikuwa wapi kama hawa majenzi kuchitokelezea wanadai haki yao? Mulikuwa wapi? Hata nyinyi mko na chance ya kutoka mwanze maandamano yenu. Si ati mungoje majenzi wametokeleze na kudai haki yao na nyinyi mnanunuliwa muende muwapige. Hapana, sisi tumekata na hatutaki. Sababu hili jambo kama wangelikuwa jenzi, mulikuwa mnajua hai. Hata hili neno jenzi, ni nani alikuwa anajua hii neno jenzi iko? Kama sio hawa majenzi kujitokelezea, sisi tumekuja kama majenzi tunadai haki yetu. Amukukua mnajua mimi sichafurahia na wanabodaboda, na hawa wanabodaboda sana wakati ya kampeni ya Samoi wa Ruto, hawa ndio walikuwa wanatumika, hawa ndio waliweza kudanganywa. Sasa hivi tena hao hao ndio wananunuliwa kwenda kupika majenzi. Hilo jambo hatutakubali na hatutakubali. Hawa na boda boda inafaa wawachane na majenzi, wafanye maandamano yao kwa amani. Sababu naongea hivyo, Ruto na serikali yake alipoingia, si kila kitu ilikuwa imeenda juu. Mafuta yenye wanatumia kwa mapikipiki hao wanabodaboda hawa, mafuta ilikuwa imepanda karibu, ilikuwa inaelekea 300. Na tungeendelea kunyamaza kwa kusema kweli, hata ingefika kwa lita 500. Tukubaliane hivyo. Badala ya wanabodaboda hao washukuru Mungu. Mungu alishukia kwa majenzi. Huyu ni Mungu. Si atindi, ni jambo la kawaida. Wengine wanaona tu ni kawaida. Hakuna cha kawaida hapa. Ni Mungu. Ni Mungu ndio alishukia kwa hawa majenzi. Wakuja wafungue macho wananchi wa Kenya na pamoja na serikali ya Samoi wa Ruto. Kama hawangekuwa hawa majenzi, mnafikiria Kenya ingekuwa aje saa hii? Mungekuwa mnaongea yale mnaongea saa hii? Ati kwanza nimesikia mmoja wao kutoka Kajiado, ati hawa majenzi wawache kutusumbua. Kwani huku ulikuwa wapi kukucha kuongea haya wakati mafuta ilikuwa imepanda wewe? Bodaboda wa Kajiado, na kuuliza hilo swali, ulikuwa wapi kukucha kusimama serikali imetuchokesha? Wewe unakuja kuongea kwa media hapo hivyo ati majenzi wametuchokesha aje? Wanabodaboda, tafadhali wachaneni na majenzi, wadai haki yao mpaka siku watachoka.
wachaneni na hawa majenzi. Mimi ninafurahia sana hawa majenzi na mimi nawapongeza 100% kwa sababu wameleta mwangaza ambaye hata wake, hata viongozi wenyewe hawakujua kama jambo kama hili linaweza tokelezea. Hawakujua. Mimi ninawashukuru sana wa majenzi. Na mtu mwenye anaongea kwa majenzi sasa ni mtu mwenye atumia akili. Ni mtu mwenye atumia akili kwa kusema ukweli. Jenzi wamefanya jambo la maana sana. Na tena wacheni niwaambie. Nasikia wengine wanauliza heti hii maandamano itaisha lini? Wacheni niwaambie, hii maandamano haina siku na haina mwisho. Hata kama Ruto atakaa miaka 10 kwa kiti, maandamano itaenda miaka 10. Kama atakaa hii miaka 5, maandamano hii ya majenzi itaenda miaka 5. Tusidanganyane. Na mwenye anasikizanga huyu mhubiri Ezekiel anapohubiri na anapotabiri, tushike hayo yenye huwa anatabiri. Huyu nabii Ezekiel alisema uchaguzi wa 2022 Baba Raila Amolo Odinga atashinda, lakini watafanya wanavyojua. Na uongozi Ruto atakalia baada ya atamaliza miaka 3. Alisema kwanza miaka 3 Ruto kumaliza itakuwa ni shida, na ndio hii sasa tumeanza kuona. Simujiulize, tumeona uchaguzi umekuja umepita wa Uhuru Kenyatta, uchaguzi umekuja wa Kibaki, tumeona uchaguzi umekuja wa Moi. Wameongoza miaka Moi aliongoza miaka 24. Tumekuja Kibaki amekuja ameongoza miaka 10. Tumekuja Uhuru ameongoza miaka 10. Tumekuja ndio huyu Samoi wa Ruto. Ruto hata mwaka mmoja hakukuwa amekalia kwa kiti, maandamano imeanza. Achamaliza miaka 2, maandamano ndio hii. Sasa ndio tunaelekea ile tarehe aliapishwa, na mwaka ambaye alifanya nini, aliwezwa kutangazwa mshindi. Tujiulize swali, ni kwa nini? Ni uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Jenzi wamekuja, nasikia kuna wengine wanauliza sasa hao majenzi wanataka nini. Jenzi wamesema ya kwamba Ruto hawataki hata atoke kwa kiti mara ya kwanza. Juu hawachasema ati Ruto wanataka atoke kwa kiti. Hapana, hawachasema. Wamesema Ruto akuje, ama walikuwa wanasema atoe hao mawaziri, akatoa na akaambiwa kuja na uso mpya, tunataka uso mpya, na hawa wa mawaziri uwachukue kulingana na masomo yao. Hizi kazi ziko na wasomi, kama ni udaktari, kama ni walimu, wasomi wako. Kama ni ukulima, wasomi wako wenye wamesomea hizi idara zote. Na kama itakuwa shida sana, si hata mtu akitaka kazi huwa inasemekana ya kwamba watu wa apply nini kazi, basi hata angesimama aseme. Na tena narudi nasema, haraka ni ya nini Samoi wa Ruto? Haraka ni ya nini? Wewe vile ulisimamisha hawa mawaziri, wewe ungekaa utulie. Hata kama ingechukua mwezi, hata miezi 2, utulie, usaidiwe, uulize maoni hata kwa majenzi ama kwa
wananchi wa Kenya usaidiwe. Na nani hata wewe mwenyewe ungesimama useme ah, kama ni hizi kazi ama kama ni hii waziri mawaziri hii. Ebu mu apply hizi kazi. Tuone masomo ya hawa wenye wameapply. Tuangalie. Ndio ukuja kutoa uamuzi. Haraka haina baraka. Sasa haraka yako ndio hii ndio inakuletea bado itakuletea tu shida. Sababu mtu kama Eden Ndwale kwanza atumutaki. Eden Ndwale atumutaki. Majenzi wanasema hawataki mtu kama Eden Ndwale. Mtu hata Kindiki, hawa mawaziri wote. Mtu kama mtu kama huyu Murkomen, Chirichiri, Itumbi, hawa watu majenzi hawawataki. Na wewe umeenda tena umefanya nini? Umeweza kuwarudisha kwa serikali. Walisema majenzi walisema ukuje na usomupya. Ukikuja na usomupya hawana shida na ufanye yale wanataka. Kama ni kwa hospitali NHIF sijui ulitoa NHIF sijui ukapeleka shifu ama ni wapi. Urudishe, utoe shifu urudishe kwa NHIF. Umechukua insurance coverage ya watoto wa shule. Umefanya nini? Umetoa. Tafadhali Ruto, ni vitu mingi umefanya. Na nikasikia baba yetu Raila Amolo Odinga yale ninaongea hapa. Alikuambia na aliongea. Ni vitu mingi tumeona. Aya ukiangalia, unajua kuna watu wengine wanakuja hapa tu wanapika mdomo. Wanasema oh Ruto. Ruto hii finance bill hata kama ameiangusha. Hizi vitu achatoa na ichawekwe kuwa catheted. Hapana. Bado. Angalia kama kitambulisho. Kitambulisho tafadhali ukienda, kitambulisho lazima upya upepe 2000. Na kama imepotea ni 1000. Sasa mimi nauliza wananchi wa Kenya, hiyo ni kutoa ametoa? Hiyo finance bill hata kama aliangusha, ameiangusha. Vitu zake zote zenye alileta bado zinafanya kazi. Kwa hivyo tusidanganyane hapa. Tusidanganyane kabisa. Serikali ya William Ruto, tafadhali Samoi wa Ruto, sikiza hao majenzi vile wanataka na vile wanakuambia. Si ati hawasemi, wanasema. Wanaongea. Tunataka ufanye. Lakini sasa Samoi wa Ruto naye sijui hata sielewi sababu ukimwangalia yeye ni mtu ambaye anasema alisoma. Sijui sasa masomo yake hii inampeleka wapi ama itamfikisha wapi. Na kingine naweza sema ya kwamba Samoi wa Ruto, kuna jambo zingine uwezi ngojea ukuja kuambiwa ama upewe ati maarifa. Hapana, mambo ingine ama jambo lingine ni wewe mwenyewe kuangalia. Uangalie hili jambo na hili, na unasimama wewe mwenyewe unatoa uamuzi. Utangojea ukuja kupewa ati mwongozo, ati mtu atoke huko nje akukuja kukupea mwongozo? Hakuna. Sababu wewe unapokuangalia, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mkubwa. Tumia akili yako, usingojee ati ukuja kupewa mawaidha. Hapana. Atifanya hivi, chekua fulani, chekua Ndwale, chekua sijui nani. Na kama majenzi hawataki, na majenzi ndio wamefanya ukatupilia finance. So, sikiza hawa vijana, sikiza hawa majenzi, wanasema nini. Tafadhali,
Kenya ifanye nini iweze kusonga mbele. Na wenye wanaongea kwa majenzi, amujui kile munaongea. Lakini mungelijua kile munaongea kwa majenzi, kitu ya kwanza inafaa mshukuru sana. Mshukuru hao majenzi. Saa hii mungekuwa munalilia kwa choo ndani, ndani, ndani. Ambapo unajua choo ni kitu ambayo chafu. Tunakula, tunashipa, tunaenda, tunatoa hiyo uchafu. Inafanya nini? Inaenda pale. Na hakuna sifu itatoka pale. Hiyo inaenda. Ikifanya nini? Ikienda. Tushukuru sana majenzi wetu. 100%. Mbarikiwe.